Polo wanalalamikia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo katika masoko. Shambulio la hivi punde likiwa hapo jana eneo la Acha ambapo ng'ombe 104 pamoja na mbuzi zaidi ya 50 waliibiwa katika shambulizi. Nicholas Lorot, mmoja wa wafanyabiashara, anaeleza kuwa tukio hilo limekuwa mazoea mara kwa mara katika barabara ya Isiolo kuelekea Marsabit na hata Moyale, huku akitaka serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu ya uvamizi huo wa wizi wa mifugo. Anasema kesi nyingi zilizowasilishwa katika vituo vya polisi zingali zikisubiri kutatuliwa. Na sio mara ya kwanza. Hii ni kama mara ya 4. Tuliweza kupotesha mali soko ya Merile last year. Tumepotesha ng'ombe soko ya Uamba. Na tumepotesha ng'ombe hapa soko ya Yacha hapa karibu jirani. Na wale watu walitufahamia wanajulikana. Si watu wa mbali, ni watu hapo karibu wanajulikana. Pia tumeweza kupeana majina yao katika police station. Serikali ikiwa serious ya kuwafuatilia watawashika na watawanaza, na sisi tunaweza pata mali yetu na tuendelee na biashara kila wakati. Lakini kama hii haitawezekana, sisi tumefanywa maskini totally. Hassan Mbala, mmoja wa wafanyabiashara, alieleza kutamoshwa kwake na jinsi polisi walivyoshindwa kuwakabili wavamizi wakati wa tukio hilo la wizi wa mifugo. Zamani watu nasema mustuni, mustuni. Jana ndani ya serikali, mbele serikali. Serikali bana angalia sisi maslahi yetu. Naangalia gombe, wengine hata nacheka. Sijui serikali gani, serikali kama hiyo. Sisi naumia, serikali asaidie sisi. Mali yetu jana yote ameenda. Wafanyabiashara hao sasa wamemtaka waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i kuingilia kati ili kuona kuwa usalama wa mifugo na wafanyabiashara unastahi ili biashara iendelee kama kawaida. Serikali aingie kati. Sisi wa mama tunalia. Sisi hatuna mkono. Sisi watu wa biashara ni kama wanawake yote. Hata ile wanaume wiko na sisi, yote ni kama wanawake. Kwa sababu hawana fimbo, wanatembea mkono tupu. Sisi watu wa biashara tunataka usalama. Sisi hatutaki vita. Sisi tunataka salama kwa sababu ndio tutafutia watoto wetu riziki. Aidha, uvamizi na wizi huo unatishia usalama na kulemaza uchumi wa kaunti hiyo iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu yetu ya